Tunakuja kuanza mapicha letu ambamo katun kwa jina la Pilipili Tamu vu aliweza kutokelezea mtaani cheki maneno vu ambapo alikuwa ni soko vu dololoyo woyoyoyo vu wa mama wakaanza kusema ai huyu ni wazimu vu watoto na wao wakaanza kusema ai huyu ni kioko mudhokoi vu na wa baba wakasema ai huyu ni dhudo kumiria vu lakini Pilipili Tamu naye ikifika ni upande wa mangoma mtazamaji cheki vu alalalalala woyoyoyo kuku dance kuku dance kienyeji style ndondosa vu ayayayayaya kivanya uka kunja kare kastaro na kuambianga mtazamaji ka Amerika akakatoa huku kwa soko mtazamaji vu alalalala woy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 o Cheki mpaka mzee kule anasema woyoyoyoyo kwani vijana vijana woyoyoyoyoyoyoyo kwani ni akina mashangi lakini si mashangi ni Pilipili Tamu comedian hawa mama na wao mtazamaji hawakuachwa na nyuma wakaona kijana ako na style mzuri style mzuri za sabia kama zile za zibabo za kuuza vitore na mtazamaji usisahau kusubscribe Pilipili Tamu comedian maana atakuletea vitu moto moto subscribe.